warna merah jambu. Dari di Gondambe. Dia mau nende. Tinga kichonji. Bwana Yesu asifiwe. Abantu bami ntongo ya mure. Hebu nione kwa mikono wale wanasema. Basi. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kibirigo. Mimi nataka niseme asanteni sana. Sawa sawa. Na mimi nataka nimshukuru huyu rafiki yangu Mheshimiwa Vincent Kemosi kwa kutukaribisha hapa nyumbani Kibirigo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu watu wa Nyamira tulikubaliana na nyinyi na mkatuunga mkono tukaunda serikali ya Kenya. Si ni kweli? Na tulikubaliana ya kwamba hiyo serikali itakuwa ni serikali ya kuwatumikia. Tuko pamoja? Tulikubaliana hivi. Hapa Nyamira tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima mambo ya Nyamira yawe katikati. Ndio sababu hiyo kutokea 2013 ile barabara ya kutoka kule Chebilat kuja Ikonge kwenda mpaka Chabera tumetengeneza na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja tukatengeneza barabara ya Kijauri kwenda Nyansiongo mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja tukasema lazima tutengeneze barabara kutoka Mosobeti kuja hapa Kibirigo kwenda baadaye mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Tukasema lazima tujenge barabara kutoka Ndege mpaka Keumbu. Sasa hiyo hiyo barabara inaendelea kujengwa. Tunaelewana? Tukasema tena vile barabara ambayo tulianzisha ambayo ilienda ikakwama pale Gekano, saa hizi tumekuja na contractor mwingine ambaye atapeleka hiyo barabara from Kegano mpaka itafika Amabuko. Hiyo contractor yuko pale saa hizi anafanya hiyo kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Na vile vile nitakuja tena kwa sababu tuko barabara ya kutoka Manga. Tunaelewana? Mpaka tuunganishe na ile ya Keumbu, hiyo barabara vile vile tutajenga na tutaweka lami. Tuko pamoja? Vile vile mumetuuliza barabara kutoka pale Jabera, sawa, ikuje Nyamosi, ikuje kwa kona pale Gekoe, alafu baadaye itaenda mpaka inaitwa Metamaiwa ile Nyamaya, mpaka itaenda mpaka Nyamaya ambayo iko hapa kwenu West Mugirango. Tunaelewana? Mimi nilikuja hapa kwa mwaliko wa huyu mungwana kuanzisha shule ya teknolojia, na tumejenga technical training college ya watu wa hapa West Mugirango. Itakamilika mwaka huu. Next year wanafunzi watakuwa wanasoma ufundi na teknolojia hapa West Mugirango. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Pia tuliwaahidi ya kwamba tutaweka stima. 2013, I must set the record straight. 2013
tulikuwa na watu 1013 wenye stima Nyamira County mzima. Lakini leo tumefikisha watu 1100. Tumeunganisha stima Nyamira County hii. Tuko pamoja watu wa Nyamira. Tuko pamoja watu wa Gebiriko. Tuko pamoja watu wa West Mugirango. Sasa mimi nimefika hapa tena leo. Sawa sawa. Na nimekuja hapa leo nataka tukubaliane. Si mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali tena mwaka ujao. Mko na habari? Kwamba nikisia tunaunda serikali nyingine. Sasa mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi kama mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Sasa Kebirigo. Kebirigo. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi my friends. Sawa. Wale tunashindana na wao wanasema wanataka kwanza tubadilishe katiba. Tuongeze mamlaka ya rais. Tuongeze vyeo ya viongozi. Tuongeze mamlaka sijui ya nani. Sisi tumewaambia hapana. Hii mambo ya kubadilisha katiba na rege ingoje. Ingoje. Kwanza wangoje tubadilishe uchumi. Ama niaje watu wa hapa Kebiriko? Wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Kwa sababu tuko na watoto wetu hawa vijana wengi. Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine madegree, lakini hakuna ajira Kenya. And priority number one is not to change the constitution so that we can give positions to leaders. It is first to change our economy so that the young people of this nation can find something to do. Ama mnasemaje watu wa Kebiriko? Tuko pamoja. Mimi niwaulize hata kama ni wewe. Priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, ama priority ni tubadilishe uchumi au watoto wetu kwanza wapate ajira? Si hawa watoto wetu wapate ajira jameni? Ama namna gani Kebiriko? Tunakubaliana? Na nimesema hivi. Mimi nasema hivi. Na mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi nasema hivi. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, pale kwa nafasi ya ajira, tunaweka bilioni 100 next year ya kutengeneza mipango na miradi itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza. Nye mnanielewa? Jambo la pili, tunaweka hazina maalum pesa ya kusaidia wafanyibiashara hawa wanaoitwa micro, small, medium enterprises. Na msichanganywe na Kiingereza. Ukisikia micro ni mama mboga, hakuna micro ingine. Micro ni huyu mtu ya bodaboda. Micro ni huyu mtu wa kiosk. Hawa ndio kwanza tunaweka hazina maalum ya kuwapatia pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu saa hizi hawana logbook, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa, wanaenda kukopa kwa Shylock, wengine wanaenda kukopa Fuliza, wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ah. Ama namna gani watu wa Nyamira? Tunakubaliana? Ndio tunasema we must commit at least 50 billion shillings every year in a fund so that we can improve the status of our micro and small and medium enterprises. Nyinyi watu wa Nyamira mnakubaliana tutaenda barabara hiyo? Na tatu, tunasema tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo. Tusaidie wakulima.
tuhakikishe ya kwamba jai iko na bei ya sawa sawa. Tuhakikishe ya kwamba ile kahawa imeenda chini, tunaweka pesa, tuanze kuuza kahawa tena. Tuhakikishe ya kwamba bei ya chakula, mkulima amepata bei ya sawa sawa, lakini pia consumer amepata chakula kwa bei nafuu. And that requires government funding. Mimi tulikuwa tumepanga hiyo mambo yote ndani ya Big Four. We had a program on food security. We had a program on housing to create jobs. We had a program on matters to do with universal health coverage. Lakini wakati tulitembelewa na jamaa mwingine wa kitendawili, hiyo program yote akakuja na rege, hiyo program ikasambaratika. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kibirigo. Mimi nauliza nyinyi. Mimi nimekuja hapa ndio tukubaliane. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi? Eh? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubali uchumi nione kwa mkono, wale wanakubali tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Swali ya pili. Swali ya pili. Tukibadilisha uchumi, nyinyi mnataka tungoje ile inatoka juu, atujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa kwa hawa vijana ambao hawana kazi. Tuwashughulikie kwanza mpaka wapate kazi. Alafu tuende kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wa micro na small, mpaka wapate pesa ya kuinua biashara yao. Alafu tusaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha hapo kwa bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali hapa kwa bottom? Tuanzie hapa chini. So ni bottom up ama ni ile tunangojea ya juu? Ni bottom up. Hebu nione wala anakubali bottom up, bottom up, bottom up. Swali ya tatu. Ili tuweze kutimiza hiyo agenda ya Big Four na agenda ya bottom up, ni lazima tuungane. Tunakubaliana? Mnakubali tuungane Nyamira? Waswahili wanasema umoja ni nini? Mnakubali tuungane? Ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi kwamba tutaungana. Si mnajua mimi nilikuwa Jubilee? Si mnajua Kemosi alikuwa Ford Kenya? Si wengine walikuwa vyama zingine? Lakini sasa tumekubaliana sisi wote tutakuwa chama ya mahasla inaitwa UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Na ndio nimekujia nyinyi watu wa Nyamira na Kibirigo. Tutaungana pamoja kwa hiyo chama ya kazi ni kazi. Tutaungana pamoja. Hiyo UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tutaungana sisi wote hapo ndani. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA arambe. Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa madharau na kiburi. Lazima tuseme kwa sauti ndio wasikie. Arambe. Nafikiri sasa wamesikia. Arambe. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Sasa ndugu zangu, mwisho, ngojea tu kidogo. Mimi nasema hivi, mimi si mgeni hapa kwenu, si namna hiyo? Nimekuja mambo ya TTI, nimekuja mambo ya barabara hii, nimekuja mambo ya stima. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Nyamira. Tumeweka maji hapa Nyamira. Tumeweka maji pale Keroga. Mimi nimekuja hapa siku nyingi, si namna hiyo? Sasa si nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wadosi wengine hapo? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Sasa na sisi wote si ni watu wazima na tuko na akili na tunajua kuamua. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi hapa William Ruto, si mimi nimekuja kuanzisha hii barabara ya Mosobeti kuja mpaka hapa Kibiriko? Si ndio tumejenga sisi? Si tumejenga ile ya Chebilat mpaka Chabera?
Si tumejenga ya Kijauri mpaka Nyamthiongo. Si tumejenga ya kutoka pale Amabuko mpaka inaendelea sahii mpaka Gekano. Si stima tumeunganisha imefika 1100. Si ebu vijana tafadhali. Please. Tafadhali. Aya. Aya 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 aya. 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 Tafadhali. Aya, asante sana. Mimi nilikuwa nasema hivi. Barabara ndio hii ya Kebirigo mpaka Mosobeti. Ile ya Kijauri tumejenga. Ile ya Chabera tumejenga. Ile ya Mabuko tumejenga. Technical Training College ya hapa kwenu tunajenga. Zile zingine tatu complete. Stima tumetoa from 13,000 mpaka 100,000. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kebirigo, kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao hapa Nyamira iko wapi? Kuna kazi yote walifanya hapa? Kuna barabara walijenga hapa? Kuna stima wameunganisha? Kuna technical training college wamejenga? Kuna equipment wamelete kwa hospitali? Sasa mimi nauliza nyinyi, mutapiga kura kwa mtu ya guesswork ama mnapiga kura kwa mtu kazi yake inaonekana? Eh? Tunaelewana? Sasa nyinyi, kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Eh? Wapi kura ya hasla nione? Wapi kura ya hasla? Wapi kura? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwisho. Huyo mungwana mheshimiwa Kemosi ameniambia, ngoja wewe boss, hii wheelbarrow yako imebeat sana, naona imefanya kazi mingi. Hey, hiyo wheelbarrow imefanya kazi ama ni aje? Hey. Aya, so wakati huyu Kemosi ameniambia nifike hapa, sawa sawa, akaniambia hii soko ya Kebirigo, wale wafanyibiashara wadogo wadogo wa hapa kidogo wameenda chini, corona imewasumbua, stock yao imeenda chini. Hawa mama mboga wanauza huku barabarani, hawa wengine wote hawa, si namna hiyo? So akaniambia kwa sababu mimi ndio hasla mkubwa, lazima nipange kitu kidogo. Si namna hiyo? So nitawaachia huyu Kemosi shilingi 1.5 million ya hawa wafanyibiashara wadogo wadogo wa hapa. Lakini mimi nataka mjue hiyo pesa ni kidogo. Mwaka ujao tunaweka vile tuko na pesa ya CDF 150 million. Next year tunaweka another 150 million kila constituency, kila mwaka, ya kusaidia hao wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima waweze kuinua biashara zao. Tuko pamoja jameni? Si huyu Kemosi aongee? Na watu wa bodaboda wako area? Bodaboda mko area? Eh? Hawa watu wa bodaboda ni wangwana sana. Nilikuja nikawafanyia rambe hapa, si ndio? Lakini leo nitawatafuta pesa, nitawatafutia pesa ya mafuta. Shilingi 1300 mimi napatia nyinyi ya mafuta ya kumangamanga hapo kidogo.